vipi watu wangu wa nguvu, yani wadau wa kurugezi? Ni mara nyingine tena, na leo nimekuambia tunakuletea yule mtoi. Mimi naitwa MC Josh na tuko na hapa. Unaitwaje by the? Kwa majina mimi naitwa Trinah Ondeyo na bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So inaonekana Trinah ameokoka. Mimi nimeokoka na bwana asifiwe kwa siku ya leo. Na mimi nimesema amen. Si ndio? So Trinah, uko na miaka ngapi Trinah? Miaka niko na 6. Una miaka 6 tu? Sawa. Na mimi niko na miaka. Unajua mimi niko na miaka ngapi? Hapana. Mimi niko na miaka 1000. 1000 ndio. 1000. Hiyo ni mzee anazafika hapa. Huyo ni mzee sana. So madhe anaitwaje? Madhe anaitwa Rose Kirubo. Rose Kirubo. Na sasa nikuulize, umekuja Nairobi lini? Nairobi nimekuja tu juzi. Juzi tu? Sawa sawa. Na mimi unajua nataka kwenda Kisii leo. By the way, umesema umetoa Kisii. Mimi nataka niende Kisii leo. Pia mimi nataka mimi niende Kisii wakati ambapo nimemaliza tayari kazi. Umemaliza hii kazi. Una miss nini Kisii? Kisii na miss kama Sunday, Saturday na Wednesday. Kwani Sunday kuna kuwa na nini? Unajua? Ebu angalia kamera, angalia watu. Sunday na Saturday. Uko na show ambayo tunaendanga. Kuna show huo mnaendanga. Inaitwaje? Kirubu TV. Kirubu TV. Ai, kuna Kirubu TV. Yenye unaendanga kila Sunday. Sunday na Saturday na Wednesday. Na Wednesday. Na sasa unajua, nimeangalia nikaona ukiwa umepigwa picha na Deputy President ile Ruto. Hata kupigwa picha. Nimekaribia mpaka ndege. Hadi ndege? Hadi ukapanda, ulipanda ama ulikaribia tu? Nilipanda na yeye. Ukapanda na yeye, mkaenda hadi wapi? Tukafika kadi hivi juu, tukafika. Tukafika mpaka juu pale ambapo ndege zinaanza kuenda. Tukaenda tena nikarudi nikapelekwa chini. Na yeye alikuambia aje hapo mkiwa kwa ndege? Aliniambia ati yeye anahitaji namba ya mamangu. Akachukua namba ya mama yako? Wakati ambapo alikuja hapa chini akachukua. Akamtumia pesa ama? Alitupea hivi. Aliwapatia hivi na mkono ngapi? Ikiwa kwa bash. Na akatuwekea na akatuandikia mimi barua. Akawaandikia barua. Na sasa ulisikia aje ukiwa na yeye? Nilisikia vizuri. Ungependa kupatana na yeye tena? Nani unataka kupatana na yeye sana? Nataka kupatana na nani? Nataka kupatana na Uhuru. Nataka kupatana na Sonko. Nataka kupatana Charango. Nataka kupatana mpaka na nataka kupatana ati na MC Joshu. Unataka kupatana na MC Joshu? Na unajua leo umepatana na yeye. Ako wapi kwani? Si ako hapa, nikuonyeshe yeye. Nitakuonyesha yeye, si ndio? Tukikat nitakuonyesha. By the way, mimi kwa majina naitwa Trinah Ondeyo. Niko na channel YouTube Trinah. Channel yako inaituaje? Trinah Ondeyo. Uangalie uambie wakusupport. Channel inaitwa Trinah Ondeyo. Na tena naomba mnisubscribe, mlike na mshare kwa marafiki zenu zao wote. Naomba mlike na mshare. Na Mungu ataendelea kwa walinda jira ambavyo mamangu wakumubiri. Na naomba muweze kunisupport pia yeye atawaambia muweze pia nyinyi, hata wakati mtazeeka. Naomba pia nyinyi mtakaa duniani.
wakati ambapo mtakufa spirit yenu itakaa vizuri. Hey, we nakwambia Trinah ni mnoma sana. So nimeambiwa we ni msanii, hebu imba ka wimbo kenye unapendanga sana. Wimbe wimbo yenye ambaye napendanga sana ni Ninalia mimi, ninalia sana, ninalia mimi, kilio cha mtoto. Ninalia mimi, ninalia sana, ninalia mimi, kilio cha mtoto. Natupwa kwa choo, natupwa kwa misitu, natupwa kwa mitaro. Ninalia sana, natupwa kwa choo, natupa kwa mitaro, natupa kwa misitu. Ninalia sana, ninalia mimi, ninalia sana, ninalia mimi, kilio cha mtoto. Nikiwa kwa tumbo, mama unanichukia, unakunywa sumu kwa sababu yangu. Nikiwa kwa tumbo, mama unanichukia, unakunywa sumu kwa sababu yangu. Ninalia mimi, ninalia sana, ninalia mimi, kilio cha mtoto. Ninalia mimi, ninalia sana, ninalia mimi, kilio cha mtoto. Nimekosa nini? Nimekosa nini? Mama nimekosa nini? Baba nimekosa nini? Ninalia sana, nimekosa nini? Mama nimekosa nini? Baba nimekosa nini? Ninalia sana. Hey, na unajua wewe ni msanii mnoma kabisa, si ndio? So nikuulize swali ya mwisho ya yani tukimaliza. Naomba wasanii wote ambao niko na wao ninaweza wakaribia. Naomba please mweze kusubscribe jina yangu Trinah Ondeyo YouTube, na mweze kulike, mshare, na pia kama mnaweza kutana tena Urumu. Pia mimi naweza Uru president. Naomba pia mimi nikikutana naye ninaweza mkumbu, ninaweza mwambia niko na hapa ninaweza mwambia hapa pia kuko na wanamuziki. Wanamuziki wengi. Uweze kuwasaidia pia mimi msisahau. Wasikusahau, si ndio? So tukimaliza kabisa, unajua uko na story mingi sana zenye angependa kutuchapia. So tutaendelea kubonga tu naye. Hii by the way ni part 1, tutakuletea tu part 2. Sawa sawa watu wangu. So tukimaliza ile kabisa, si ndio? Ile kabisa, yani maneno tu ya mwisho ile kabisa. Ungependa kuambia aje yani? Ningependa kuambia wale watu ambao ni rafiki zangu na wasalimia sana Mungu, na Mungu ako karibu na nyinyi. Mungu ni mwema, lakini shetani sio mwema. Shetani yako naibu sana. Shetani ndo aliyaibisha akina Samuel. Ndo alitumanga Biblia, unaijua? Ndo ile wimbo ya nini tunaimbanga. Hebu imba hiyo wimbo. Samsoni. Samsoni alienda Soreti, akampenda Delira, akamdanganya Samsoni sujaa, akamnyoa na wembe baadaye, akamfunga kwa kamba, akawaita wana wa sayansi mje, nguvu zake Samsoni kwa sasa zimekusha. Na kwa sababu Samsoni unajua nywele zake ndo zilikuanga na nguvu zake. Alikuanga mkali. Nywele zake zilikuanga kubwa sana. Anaua watu. Alikuwa anaua watu. Kikosi chake achiko kuanga na nguvu kama zake. Sasa Samson yeye ndo alikuwa na nguvu yeye peke yake. Sasa siku moja wakaita Delira, kwa sababu Delira walikuwa wamemfungia. Walikuwa wamemfungia wapi sasa? Sini kwa jela yao. Sasa wakamtoa kwa jela, wakamwambia enda usubaishe Samsoni. Samsoni. Ili aweze suba umpeleke wa kinyanzi fulani hivi. Alafu tena
mwenyewe kwa sababu nywele zake ndo ziko na nguvu. Sasa sasa akaenda sasa akamnyoa, baadaye akamfunga kwa kamba. Alafu tena baadaye akaenda akaenda akawaita wana wa Israeli. Alafu tena kuwaita wakamdunga macho sasa. Wakamdunga macho tena? Wakamdunga hivi. Si walimuumiza ama? Walimuumiza wakamdunga hivi. Sasa hapo sasa amenyolewa nguvu sasa ziuko. Nguvu sasa zimeenda plus nywele. Sasa alikuwa amenyolewa sasa ana nguvu yoyote. Siku moja nywele zikamea ana macho. Aziona pale. Walikuwa wanataka kumuua kwa sababu yeye alikuwa anaua kikosi chao. Lakini yeye aliwa. Na hiyo story wewe nani alikufunza? Tuliona kwa TV. Uliona kwa TV? Sasa akaenda mpaka kwa kanisa yao au wanaisraeli wakati wako juu wakiomba akaenda akaomba Mungu msamaha. Akamwambia Mungu, naomba unisamehe kwa makosa yote. Nikipasua hii kanisa, naomba uweze kunisamehe makosa yangu. Sawa sawa. So sasa kwa sasa nywele tayari zimeshamea. Akashika kuna nyumba nyingine hapo na hii akazishika hivi. Plus wale wa Israeli walikuwa ndani ya wako kwa anajua. Lakini bado ule msichana akokuwa hiyo Delira akokuwa akazifanya hivi zote akazisukuma. Akazipasua plus yeye akakufa. Wakakufa. So hebu wakumbushe ile YouTube ndio tumalize kabisa. YouTube yako inaitwaje? YouTube inaitwa Trinah Ondeyo. Trinah Ondeyo. Trinah Ondeyo. Trinah Ondeyo. So mazee, tu subscribe, tu comment, tu like, tufanye kila kitu na mambo itakuwa fiti kabisa. Yani till next time ladies.